Bwana Yesu asifiwe na wakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yangu. Ninawakaribisha katika kipindi chetu cha CMCMN, yani kipindi cha wana wa wahuduma pamoja na wana wahuduma. Na wakati huu huwa kila Jumamosi tunawaletea hiki kipindi ambacho ni ibada ya kipekee ambayo tunawaleta wana wa wahuduma pamoja na wahuduma waweze kutuelezea ni mambo gani wanayoyapitia na ni jinsi wanavyoishi, ili tujue ni namna gani tutakavyowaombea na ni namna ipi ambavyo tutaendelea hata kuwainua mbele za Bwana, kwa sababu wanahitaji maisha maombi yetu. Mungu akanipa hii huduma, na hakunipa tu jana hii huduma, alinipatia nikiwa bado nilikuwa pale Kenya, kwa sababu hivi sasa naishi Marekani. Nimekuwa Marekani kwa muda wa miaka karibu 23, na wakati nilikuwa Kenya nilikuwa nafundisha watoto wa Sunday school ama shule ya Jumapili, na hapo ndipo nilipoona ya kwamba wana wa wahuduma kwa kweli wanahitaji maombi zaidi, na wanahitaji watu waweze kusimama na wao. Ni kwa sababu wazazi wao wako kila wakati, wako kila mahali wakifanya kazi ya huduma, wakiwa labda wanahudhuria mazishi, labda wanaenda hata kufunganisha ndoa. Yaani unaangalia kwamba mtumishi wa Mungu amekuwa asubuhi, alikuwa akifunga ndoa, baadaye anaenda mazishi, halafu anarudi karamu ya jioni, ama anarudi pia kwenye shughuli zingine katika huduma. Na unakuta ya kwamba wakati wazazi wako na wazazi na watoto wao, wana wa huduma wako hivyo tu nyumbani, labda wakiwa na wafanyikazi, na sio kupenda sio kupenda kwao na sio kupenda hata kwa wazazi wao. Ni vile jukumu ya huduma ilivyo, na hasa huduma ikiwa changa, inaonekana kwamba wakati ule watu wote wako katika kazi nyingi ya kufanya huduma. Leo ningependa tuzungumze juu na ningekuuliza, unaweza kualika wenzako katika na uambie waingie kwenye YouTube yetu na Facebook, ili yani Bishop Dr. Grace Kariuki, ili waweze kuungana pamoja nasi na waweze kuona ni mambo gani na kuyasikia ni mambo gani, ujumbe upi ambao Mungu alionao siku ya leo. Na ningependa pia kuwaomba mnaweza kuingia katika YouTube website yetu ya www.agracem.org, ili mweze kuungana nasi na hata kusimama na hii huduma, na Bwana atawabariki. Ningependa leo tuangalie kuhusu vile Mungu anavyojibu. Anajibu waumini, wanaoamini anawajibu maombi, anajibiwa. Kwa hivyo hebu niwaeleze, kuwa muombezi na utajibiwa. Kwa kuna kitu ambacho Mungu anapenda kujibu ni maombi, na hilo ni jambo ambalo ni la kipekee, kwa sababu hata mwanaye Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu alikuwa maisha yake ni ya maombi, na ndio kwa hivyo alikuwa naomba naye Mungu anajibu. Alituonyesha kwamba ni vizuri tunaomba ni kwa sababu maombi yanajibiwa. Tuangalie katika Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari 24 hadi 35, na kwanza tutaangalia hadi 28, halafu nitamwalika mnenaji wa siku ya leo ili aweze kutueleza kuzungumza juu ya maombi. Na waamini wote waliposikia maneno yao walimuomba Mungu kwa pamoja wakasema, wewe Bwana mtukufu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na kila kiumbe kilichopo, wewe ulitamka kwa njia ya Roho wako Mtakatifu kupitia kwa baba yetu Daudi mtumishi wako, aliposema, mbona mataifa wanagadhabika na watu wanawaza mambo yasiyo na maana? Wafalme wa dunia wamejiandaa na watawala wamekusanyika wampinge Bwana na Masihi wake. Ndiyo sababu katika mji huu Herodi na Pontio Pilato
walikutana na Waisraeli wote na watu wa mataifa juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu, wakaamua kumfanyia yale yote ambayo wewe ulikuwa umekusudia tangu awali na kupanga kwa uwezo wako yatendeke. Yaani waliposikia mambo ambayo ni ya huzuni, mambo ya kuhuzunisha ambayo yalikuwa yanaandaliwa pale na wakuu, tunaambiwa ya kwamba hawa wakuendelea tu kuwa na woga ama kuanza kuongea, lakini walienda kuomba. Walimuomba Mungu na wakatumia neno lake, wakamkumbusha yote ambayo Mungu ameshayatenda, wakaweza kumwabudu, kumsifu na hata kumkumbusha mambo pia, kukumbuka mambo ambayo Mungu ameshayatenda. Kwa hivyo ni kwa nini walifanya vile? Ni kwa sababu wanajua Mungu anajibu maombi. 29. Sasa Bwana sikia vitisho vyao na utawawezesha utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa ujasiri mkuu, unyooshe mkono wako ili tuweze kuponya magonjwa na kutenda ishara na miujiza kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Kwa hivyo hao hawakutishika ni kwa sababu ya kuambiwa wasitumie lile neno la Mwenyezi Mungu tena, wasilitumie lile jina la Yesu Kristo tena, lakini waliomba Mungu awawezeshe, awape ujasiri mkuu, awanyoshe mkono wake ili awawezeshe kuponya magonjwa na kutenda ishara na miujiza. Wewe unapotishwa unafanya nini? Tuendelee kwenye maombi, tuendelee kutumia jina la Yesu Kristo, tuendelee kuingia na kupenya zaidi, ni kwa sababu hata hivi sasa Yesu amesimama kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, mahali ambapo ni mahali pa heshima mno, mahali pale badala ya yeye kuketi tu hivi ili aweze kuimbiwa nyimbo. Yeye yuko pale kwenye maombi akituombea sisi ili tuweze kuwa nasi waombezi, ili nasi maombi yetu yakajibiwe. Kwa hivyo wakati tunapatwa na ujasiri, ujue ni kwamba ni maombi ya Yesu yanajibiwa, na pia nasi tunapata ujasiri ili tuweze kuwahubiria wengine waweze kulisikia neno na waweze hata kulielewa na kuweza hata kutia maanani lile neno. Kwa hivyo ni wakati mwema huu wa kuweza kumwalika mwanangu mtumishi wa Mungu ambaye jina lake ni Cecilia, aweze kutunenea na kutuzungumzia kuhusu maombi. Karibu Cecilia, unene nasi na Bwana atakubariki. Kwa majina ni Cecilia Mwangi na mimi ndiye mhubiri wa siku ya leo. Na nahudumu na kanisa la Amazing Grace International Ministries, Kasarani, Nairobi, Kenya. Na kabla tunilete neno la Mungu kwenu, naomba tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba mbele zako tukisema wewe ni Mungu njoga ma Jehova, hakuna mwingine kama Bwana Yesu. Naja mbele zako nikikabidhi neno hili mkononi mwako. Naomba uhudumie kila mmoja na njia ambayo anaelewa Baba. Na uwe nami niongee maneno yanayotoka kwako na si yenye mimi nataka kuongea. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tuamini. Bwana asifiwe tena. Leo ninanena kuhusu maombi na ningependa nisome katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 5 hadi wa 8 na nitasoma. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin, nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao
udhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjaomba. Na hili neno latufunza ya kwamba kama Wakristo wana wa huduma na pia wa huduma, inatufunza ya kwamba tunafaa kuitisha mwongozo kutoka kwa Mungu. Kuitisha mwongozo kutoka kwa Mungu ni kwa njia ya kuomba. Kwani tunaweza ongelesha Mungu, tunaweza ongelesha Mungu tu kwa njia ya kuomba na kufunga. Na ni ukweli kuna njia mingi na mahali pengi unapoweza kupata mwongozo, kama teknolojia, simu, unapopotea unaweza tafuta mwongozo kutoka kwa vitu vya dunia. Na Biblia inatuambia kwamba basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnachohitaji kabla nyinyi hamjaomba. Naam, anajua tunahitaji hiki na kile. Lakini tunapoomba tunamjulisha kwamba tunahitaji hicho kitu na tunahitaji kufanya kazi yake. So ukiomba unafaa unamwambia Mungu mahitaji yako. Na ya tatu ni kuzungumza na Bwana. Ni kwa njia ya maombi. Na katika Luka mtakatifu mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 tunaona ya kwamba Yesu anawafunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Na anawaambia mnapoomba mnafaa kuomba hivi: Baba yetu aliye mbinguni. Yesu aliwafunza wanafunzi wake kuomba na akawaambia waombe Baba yetu. Sasa Biblia inatuambia kwamba tunafaa tuende mbele za Mungu. Tunapoomba tunafaa kumuongelesha Mungu kama Baba yetu. Unapoongea na baba yako, humfichi chochote, mnaongea naye kama baba na mwana wake. Sasa tunaambia unapoomba na Mungu, usiogope chochote, uongee na Mungu ni kama unaongea na baba yako. Na tutaona vikwazo katika maombi yetu. Vikwazo katika maombi yetu ni sababu ni vile unavyojiuliza, mbona naomba na maombi yangu hayajibiwi? Ya kwanza ni dhambi. Dhambi ni makosa tunayoyafanya kama binadamu, na kila binadamu ni mtenda dhambi. Na tunapoangalia kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba walikuwa wanampenda Mungu na walikuwa karibu sana na Mungu. Lakini kuna jambo moja ambalo lilifanya wakatenganika na Mungu, na hiyo ni dhambi. Na wakafukuzwa katika shamba la Edeni. So sasa ili tusikosane na Mungu tunafaa kutenga dhambi. Na kikwazo cha pili ni kutotoa sadaka. Sadaka ni ile kile kitu ambacho unatolea Mungu kutoka moyoni mwako. Kuna watu hutoa sadaka ili wajulikane wao ni tajiri, na kuna yule hutoa sadaka ili afurahishe Mungu. Tunafaa kuwa kwa kategoria ya watu ambao hutoa sadaka ili kufanya kazi ya Mungu. Na la tatu ni kumwekea Mungu mipaka. Kumwekea Mungu mipaka ni kwa njia nyingi. Ya kwanza ni kutomwamini Mungu. Kama umwamini Mungu, utamwekea Mungu mipaka, na unapoomba unajiuliza maswali mengi kama maombi yangu yatajibiwa vipi, yatajibiwa lini, Mungu atajibu kweli. Tunafaa kuwa na imani katika maombi yetu. Kwani Mungu, tunaambiwa kwamba Mungu huona vitu vyote. Anaona vile vilivyo sirini, vile ambavyo unataka kumwambia na vile ambavyo unakata kumwambia. Anaona vitu vyote. Sasa tusiweke mashaka katika maombi yetu, kwani yanaweza kosa kujibiwa. Na tunaona Zakaria katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi 20, tunaona hadithi ya Zakaria. Zakaria alikuwa akimcha Mungu na alikuwa akimwomba Mungu mtoto kutoka kitambo. Na
jambo ambalo lilifanya adhibiwe na Mungu, kwani ilifika wakati ambapo mke wake alikuwa mzee, na kulingana na dhana za binadamu, unapozeeka upati mtoto. Kulingana na dhana za binadamu, ukifikiria kama binadamu wa kawaida, si kama Kristo, unaweza potea. Sa Zakaria alikuwa na hizo dhana, na alipata adhabu kutoka kwa Mungu, kwani aliambiwa hataongea hadi mtoto Jona atakapozaliwa. La tatu ni kuomba kwa tamaa. Kuomba kwa tamaa ni kuomba kitu kutoka kwa Mungu ili unapokipata ufanyie kufanya mambo mbaya, kama kutesa wa Kristo na yani kutumia unachopewa na Mungu ili kutimiza tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili inaweza kuwa kutaka fedha nyingi, na hizo fedha utazifanyia kazi ya Mungu. Mungu tunaomba Mungu anaona sirini. So unapomuomba fedha, anajua fedha hizo unataka kuzitumia kufanya nini. So sasa unapoomba, unafaa kuomba bila tamaa. Usiombe kwa tamaa, kwani inaweza kusababisha maombi yako kutojibiwa. Na unaweza soma katika kitabu cha Yakobo 4 mlango wa 4 mstari wa 3. Na kwa hayo machache, mbarikiwe. Ningeweza kuomba tuombe. Baba wetu aliye mbinguni, twaja mbele zako tukikushukuru kwa muda huu ambao umetupa. Asante Baba kwa hili neno ambalo umetupea Baba. Asante kwa kutufunza kuhusu maombi Baba. Na tunapoenda mbele zako Baba, tufunze kuomba, kwani sisi pekee yetu hatuwezi omba bila wewe Baba. Tusaidie katika maisha yetu, na uwe nasi tunapoendelea kukutumikia. Na naomba hili neno limefikia kila mmoja wetu, na tabarikiwa kulingana na yale ambayo umemwekea Baba. Na katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amina. Asante sana Cecilia kwa hilo neno ambalo lina nguvu sana kuhusu maombi. Bwana akubariki, na ujue muendelee kualika wenzenu waweze kulisikia hili neno, ni kwa sababu ni neno tunalihitaji sisi wote kuhusu maombi. Na tunaendelea Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 31 hadi 35, inasema hivi: walipokwisha kusali, nyumba waliokuwa wamekutania, neno la Mungu kwa walipokwisha kusali, nyumba waliokuwa wamekutania ilitikisika, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Vile yale maombi walioomba pale, waweze kupewa ujasiri. Mungu tunaona amejibu maombi, na sio kujibu tu vile walivyoomba. Mungu amejibu maombi kwa njia ya kipekee, kwa sababu kumetikisika. Ujue ya kwamba wakati unapoomba, majibu hayaji vile ulivyotarajia. Yanarudi katika njia ambayo ni ya kipekee, njia ambayo ina nguvu zaidi hata kuliko vile unavyodhania. Ni kwa sababu nguvu za Mungu ambazo zinashuka wakati tumeomba, zinashuka kwa wingi mno, na Mungu anataka kututendea mambo makuu na ya ajabu tunapoendelea kuingia na kupenya kwenye maombi. Tunaambiwa kwamba wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Pia tunaambiwa waamini wote walikuwa na nia moja na moyo mmoja, wala hakuna aliyeona mali aliyokuwa nayo kuwa yake, bali walishirikiana vitu vyote kwa pamoja. Kwa hivyo unaona, maombi yanafanya mambo makuu. Tunaambiwa kwamba wakaweza nyumba yenye mahali walipokuwa walipokutania wapali, tunaambiwa kwamba kukatikisika, na pia wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakajazwa na nguvu, na pia wakahubiri neno kwa ujasiri.
neno la Mungu sio lihubiriwe tu hivi tu kama tu mambo ya kawaida, ni kama tu watu wanataka tu kusema ni hadithi wanatoa. Si hadithi, ni neno la Mungu lina nguvu, na wakati neno la Mungu linashuka hili litende mambo ambayo sio ya kawaida, lilete miujiza, ni nyororo iweze kafunjika, watu waweze kukombolewa, ili adui aweze kushindwa, aliye anaugua aweze kupona, na wao ambao hawajaokoka waweze kuokoka. Kwa hivyo neno la Mungu linapoachiliwa na watu ambao wameomba, lile neno linakuja kwa nguvu mno. Ni kwa sababu mambo ni lazima yatendeke, na mambo ambayo yatatendeka kwanza yataanza kutendeka ni miujiza itatendeka hivi: watu watapona, watu wataokoka, watu watajazwa na Roho Mtakatifu na wataendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa waumini wote, ni kwa sababu ya nguvu zilizoko kwenye lile neno na kwa sababu ya yale maombi waliomba, tunaambiwa wakaona, wakainuliwa katika imani yao, wakaweza kuinuliwa. Na walipoinuliwa, tunaambiwa ya kwamba wote walikuwa na nia moja na moyo mmoja, kukawa na umoja ambayo si wa kipekee. Yaani umoja ambao ni wa kipekee, umoja ambao watu hawakuwa na umoja kama ule pale awali. Wala hakuna aliyeona mali aliyokuwa nayo kuwa yake. Yaani mtu akiwa na kitu aliona ni chake pamoja na mwenzake. Kwa hivyo na tunaambiwa kwamba pale walishirikiana vitu vyote kwa pamoja. Yaani wewe si ni kuangalia ninaona unahitaji alafu na kuachilia tu vile, la. Lakini tunaendelea kusaidiana, tunaendelea kuinuana, tunaendelea kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anabaki nyuma. Sote tunaendelea pamoja ili tuweze kupata nguvu zaidi na tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa wingi. Na kwa uwezo mkubwa, mitume wakashuhudia kwa ujasiri habari za kufufuka kwa Bwana Yesu. Mungu akawapa wote neema kuu. Yaani unasikia vitu vinatajwa kwa ukuu, vitu kwa ukubwa, kwa ujasiri. Wala hakuwepo mtu yeyote miongoni mwa waamini aliyepungukiwa na kitu, kwa sababu wale waliokuwa na mashamba na nyumba waliuza vyote wakaleta fedha waliopata. Yaani unaona, walifika hata mahali wakaona kile wanachohitaji tu ni kumuishia Mungu. Ni kumuishia Mungu. Mali haingeweza kuwavuta nyuma, hakuna chochote, mashamba hayangeweza kuja. Unajua vile watu wanajivunia mashamba. Hakukuwa wakati wa kujivunia mashamba. Na tutaingia wakati huu, wakati ambapo wewe mali ya dunia haitakuwa kitu kwako. Kile ambacho kitakuwa ni cha muhimu sana ni kuona ya kwamba mioyo inaokoka, ni kuona ya kwamba nguvu za Mungu zinaonekana, ni kuona ya kwamba watu wanawekwa huru, ni kuona ya kwamba nchi zinakombolewa, ni kuona ya kwamba tunapata ushindi mmoja hadi mwingine. Lakini sio kuangalia ni nini mimi sina, ni nini nahitaji tu, wakati wa kuangalia ni nini huna, na ni nini unataka kununua, na ni nini unataka yani kuonekana uko nacho uzidi wenzako. Wakati huo umekwisha, nikuwa bado uko kwenye ule wakati, uko nyuma na umechelewa. Ningekuuliza tafadhali, angalia, amka uangalie, macho fungua, macho uone ya kwamba Mungu anataka watu waendelee. Wingu linaendelea, limekupita. Angalia tunaendelea wapi? Tunaendelea msimu ambao watu hawafikirii kudhania ni nini mimi sina. Wewe unadhania, unaangalia kuangalia ni nini, ni nani huyo ambaye amepungukiwa katika hali ya kiroho? Ni nani huyo amekupungukiwa katika maisha yake, ambayo katika ushirika, ni ushirika wake pamoja na Mungu ukoje? Wewe mnaendeleaje katika imani, uko vipi? Umepungukiwa ama bado unabaki nyuma? Uko vipi?
Lakini sasa watu wamekuwa kazi yao tu ni kuangalia ni nini tunahitaji kununua. Tukimaliza kununua hii tununue ni nyingine. Tukimaliza hata kabla tujadunua hingi tushaona nyingine ya kununua. Yaani kazi yetu tu ni kuangalia ni nini tunataka, tunatamani, tunatamani, tunatamani. Ebu niwaambia kwamba watu watakapoomba utaweza kutosheleka. Na utachoshereka vipi? Ni utachoshereka kuangalia na kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu haibaki nyuma. Kazi ya Mungu inaendelea vipasavyo. Kwa hivyo ningekuuliza, ebu kuwa mwombezi. Tuwe watu ambao wanatafuta Mungu. Tuwe watu ambao tunalilia Mungu kwa sababu ya nchi zetu. Tunalilia Mungu kwa sababu ya familia ambazo ziko kanisani zimelemewa. Kwa sababu makanisani kuna familia zimebaki nyuma. Kuna familia zinaenda tauti. Kuna familia hawana mahali pa kulala. Kuna familia hawana hata chakula. Ebu tuangalie. Tuwe waombezi na Mwenyezi Mungu atatufunulia, atatupa ufunuo. Tuone mambo ya kindani ambayo yanaendelea katika maisha ni mwetu, maisha ya watu. Watu ambao tume, yani Mungu, yani viongozi wa kanisa. Na nyinyi watumishi wa Mungu, wana wa wahuduma. Kuna wanaishi maisha ambayo hayaangaliriki na hayaeleweki. Nyinyi mnaishi vipasavyo, mnaishi kwa raha. Kuna watu ambao wameumia mno. Ebu ningewauliza tafadhali, amkeni. Wacheni kujiangalia tu ni nini mnahitaji. Mnaangalia watumishi wengine wako na hii, wako na hii na kile. Tuangalie hata ikiwa wako na vile vitu. Tuangalie sisi nasi. Ni watumishi gani ambao wako nyuma tutainua? Ni mtumishi yupi tungeweza kushikana mikono? Watumishi ambao tumebarikiwa, tuweze kumuinua huyu mtumishi. Tuweze kumketisha mahali ambapo anastahili. Lakini wengi wetu tunaangalia na kucheka. Wengi wetu tunaangalia na tunaweka tu, yani unaangalia upande mwingine, utaka kuangalia. Ukisikia unafunga masikio usisikie. Kilio cha watumishi wenzako, kuna kilio ambacho kiko pale. Watumishi wa Mwenyezi Mungu kunao wameumia, na wanaumia ni kwa sababu wengine chakula hawana katika familia zao. Ebu nikuulize wewe kama mtumishi, mtumishi mwenzako awe familia yake chakula hawana, usiseme ni kwamba ati aombi, usiseme ni kwamba ya kwamba yeye hajui kutafuta Mungu. Wewe ndio wakati ambao ukuwa na hukuwa na vile vitu unavyo sasa, ulikuwa unaomba. Ulikuwa unaomba, unajifunga. Ulikuwa unamlilia Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unalia usiku na mchana ukiomba Mungu kumwambia akubariki. Na wakati amekubariki wewe unaangalia uoni wengine, ama labda ikiwa ufungui macho kuona ni shida gani, ni watu gani wamelemewa na maisha na wameokoka na ni watumishi wa Mwenyezi Mungu na hawawezi kuendelea, ni vile mambo yamekuwa ni magumu na ni mazito. Bwana tusaidie. Ningeomba muweze kualika wenzenu waendelee kuungana nasi, na pia hata muweze kutufuata vipasavyo katika mitandao yetu yote, Bishop Dr. Grace Kariuki, na pia kwenye mtandao wetu wa website www.agracem.org. Tafadhali ungana nasi na uweze hata kusimama na hii kazi, tuendelee kupeleka hii injili katika mahali ambapo inahitajika.